Kumu gavana wye county ya Narok, Patrick Ole Ntutu, nigaru rege kurege tindi, wachia se abateneleri na waigaba kolie merimo ase sekta yobo chenu imeye county yoyo. Asikira wate wabu nigo obo tumekio bubebu wa mariogo, ase chinyagitari wabeire boko rokana. Nigo obo igo arurege kurege tindi, na wate wendebu ensi orachikonya orekana gako watrani wasu obo tumekio bubebu wa mariogo, nigara achiko imo kerigua ege tambu kerege tindi, buna ebuwe nerete. Nimefanya kazi kama DC, kama DO. Hapa, I've found my people all over. Ukichukua one string ama one antibiotic, mimi najua tu na umechukua upate msigani, na naandika tu, na mimi natuma askari. Wakushike, na wakuweke pingo, na wakufunge mguu, na wakuleta na Land Rover, baka pale kwa kotini. Kuje ujibu kwa hini unaiba dawa ya watu. Utawana tu, very soon I'll invite you. This one is stealing from us. Okay? Yes. Very soon, mesha pata some a few. Lakini chukuzwa mbago basi, unaona wanasimama hapa na wanasikisa. Wanajua huyu governor leo wataki mchezo. Angalia tu hawa, they are smiling because they know they will not dare to do that. And if they do that, they will see me. Mimi nitakuja hata usiku, kuwashika. So mziwa na wazwasi, hii mambo ya kuibiwa tena dawa, imeisha.